Hey, kwa majina naitwa Manjula Sinjore, niko hapa kukualika na kukaribisha katika siku ya kihistoria, siku ya Friday Talent itakayofanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Unakaribishwa kuonyesha kipaji chako chochote ulicho nacho, iwe kuimba, kucheza, mitindo tofauti tofauti na vipaji vingine vingi. Karibu uonyeshe kipaji chako siku hiyo. Ni siku kubwa na siku ya kihistoria. Tunailainisha Januari kwa kumaliza na tukio kubwa na la kihistoria. Friday Talent, kipaji chako, fahari yako.